everyone is a winner with Maisha ni M-PESA tu. Kwa majina mimi naitwa Omar Hassan. Mimi nafanyaga kazi hapa Neema, Solar Tarring House. Mimi ndio mshindi wa nyumba na M-PESA tu. Nimefurahi sana. Sikuwa naamini. Niambiwa sasa family yangu I've confirmed that and I'm the winner of Safaricom M-PESA tu. Tumiaga kila siku transaction mengi. Boss yangu anatuma ananituma pesa, natuma kwa mama yangu. Ndio tu withdrawal transactions hivi tu ndio nimefanyanga. Maisha ni kubamba tu. Maisha iko poa. Juni maisha na M-PESA tu. Maisha ni ku nice and nice. Hey! Maisha ni kubamba tu. Maisha iko poa. Juni maisha na M-PESA tu.